anasema kama unataka kunifuata lazima uachane na leo ulimwe. Hebu wakati bado unaenda kwa dhambi utaanza kufuata nani? Utaanza kufuata Yesu. Wakati bado unasengenya unaanza kufuata nani? Yesu. Wakati bado huko unachokuteka unaanza kufuata nani? Yesu. Wakati usikiwa nani unaanza kufuata nani? Yesu. Mpendwa, tufuate nani? Yesu. Kanisa, tufuate nani? Yesu. Kanisa, tutembee chini ya nani? Yesu. Kanisa, tuache yote kwa sababu ya Yesu. Wakati tunafuata Yesu hata dhambi zetu tutawachi. Hakuna mtu atafuata Yesu na dhambi. Haleluya! Amen! Kanisa, tupige jemadari makofi. And the sons of the prophets that were at Bethel came forth to Elisha and said unto him, Knowest thou that the Lord will take away the master from the head today? And he said, Yea, I know it. Holy, yeah, you are peace. Akasema anajua. Pembo, wakati mtu anajua Mungu wake, hata watu wakisema nini unasema ninajua. Kwa sababu alikuwa anapenda, anajua Mungu wake, anasema yote ninajua. Hata mkisema mingi lazima nifuate uoko. Alikuwa anafuata nini wapendwa? Alikuwa anafuata nini wapendwa? Wokovu, watu wanafuata wokovu, watu wana wokovu, watu wanang'ang'ania wokovu, watu wana wakati unataka wokovu lazima wache yo dhambi, lazima tuwa wache usherati, lazima tuwa wache vita, lazima tuwa wache choyo, lazima tuwa wache kucomplain, lazima tuwa wache. Haleluya, amen. Yesu asifiwe, amen. Napenda Elisha. Napenda nani? Elisha. Napenda nani wapendwa? Elisha. Ukitaka kupata wokovu lazima wache yo yote. Ukitaka kupata wokovu lazima upende neno. Ukitaka kupata wokovu lazima uzuie masikio isisikie mingi. Lazima wachane na mimi.